hali ya joto ndio nitaliona, yaani hii kuna hali unaoanza nayo ni ya mtoto. Goma litakolea hapo katikati, unaelewa? Tutakuwa na joto kali sana katika nchi zetu za Afrika, unaelewa? Tutakuwa na joto kali sana, na maradhi pia yatakuwa ni maradhi ya mlipuko yatatokea katika mwaka huu. Lakini kibiolojia na kitaalamu, mwaka huu unawezekana mkubwa wa kupatikana dawa ambayo ilikuwa ngumu kupatikana ulimwenguni. Kwa hiyo kuna maradhi yatapatikana tiba, na katika mazingira ya kuzaliwa mwaka huu anazaliwa watu wawili. Anazaliwa mtu mwenye shari sana na anazaliwa mtu mwenye nguvu sana, yaani mwenye power. Ila duniani atazaliwa mtu mwenye shari sana. Yaani mfano kama tumchukulie nani ambaye alikuwa ni shari sana? Jamii ya mtoto. Kama Osama, yaani watu wale walikuwa manguli wale wagumu. Watazaliwa mtu wa design, hapo atazaliwa na mtu mwingine tena. Na pia atazaliwa mtu mwenye akili sana ulimwenguni, yaani mtu kama kina Elon Musk wale unaoona. Atazaliwa pia mtu mwenye akili kubwa sana katika mwaka huu. Umeelewa? Kwa hiyo kutakuwa na mazingira haya. Lakini kiulimwengu, watoto gani watakaozaliwa kwa wingi? Watoto gani watakaozaliwa kwa wingi? Mwaka huu ni mwaka wa ajabu, tunataka sana watoto wa kiume kidogo. Wao watakuwa yaani wanaume, ile link ya kuongezeka kwa wingi. Wanaume wataongezeka kidogo. Unaelewa? Tutakuwa na watoto sana wa kiume katika mwaka huu. Mahusiano mengi yatakatika mwaka huu. Mahusiano mwaka huu, mahusiano mengi yatakatika. Ndio. Yule uliovuka naye 2005 huwezi kumaliza naye 2006. Utake au usitake. Mahusiano ikifeli tayari. Na watu ambao watakuwa na maumivu makali ni watu wazee watakaoingia kwenye mapenzi, na vijana wadogo watapitia kipindi kigumu na maumivu makali na depression kubwa. Unaelewa? Mwaka huu mtu yoyote ambaye unakuwa na mwanamke au mwanaume ambaye amekuzidi umri, muda wowote anaweza kupitia maumivu makali, kwa sababu unaweza kufanya maamuzi ambayo hayaeleweki. Na hisia zitakuwa za kupenda watu hao wakubwa ulimwenguni. Kwa upande wa kihisia, hizo ndio habari za mwaka huu 2026. Kwenye utafutaji tumesema tutafute sana, tuongeze nyakati za usiku. Kwenye maombi pia tuombe sana nyakati za usiku. Umeelewa? Mwaka huu tuko katika kipindi cha giza, ni mwaka wa giza. watu kutafuta kwa njia za giza. Mwaka huu uganga utakuwa uone nguvu sana, waganga au wachawi, na mambo ya ushirikina mtaona makubwa. Yaani mwaka huu mambo ya ushirikina itakuwa live, kwa sababu ni giza. Kwa mambo ya uchawi itakuwa live na siri za uchawi zitatoka sana katika mwaka huu. Lakini wachawi ambao watakuwa na nguvu sana ulimwenguni ni wanawake. Upande wa ulimwengu, yaani duniani kwa ujumla, matokeo yatakuwa tunasema kutokea vurugu, lakini vita kubwa itakayotokea duniani ni ya viongozi mataifa kwa mataifa watu, lakini mambo ya mamlaka madaraka na nini, umeelewa? Kama mazingira haya. Na Januari haitakuwa ni kipindi cha matatizo na vurugu na maandamano kidogo katika sehemu mbalimbali, umeelewa? Lakini katika nchi ambazo zinaweza kuingia matatizoni ni nchi ambazo zote zinatumia herufi ambazo hazigawanyiki. Mfano China, umeelewa? Mfano nchi gani? Australia, wapi? Mali, Indonesia, yaani herufi ambazo haziga kimahesabu namba yake inakuwa ifanyaje? Haigawanyiki. Hizi zitakuwa katika matatizo au vurugu au kuingia kwenye machafuko au kupata majanga ya asili. Kupata majanga ya asili, mfano matetemeko katika kipindi cha mwezi wa 3 mpaka mwezi wa Disemba mpaka Septemba. Hapo kuna uwezekano kutokea vimbunga, matetemeko. Afrika tutakumbwa na joto kali sana katika msimu huu. Upande wa Afrika tutakuwa kuna joto kali sana kwa sababu Afrika ina ardhi. Kwa hiyo tutakuwa na joto kali, kuchanganyikiwa, unaelewa? Kuumwa, maradhi ya mlipuko yatatokea, na hasa mazingira ya tumbo, ugonjwa ambao ulieleweki. Mfumo itakuwa ovyo na makodi na mabili yatapanda, na wakati mzunguko wa pesa utakuwa mdogo. Kwa hiyo tunachanganyikiwa hapo katika mfumo huo. Sio, unanielewa? Na bara hilo linaanza kuonekana mwezi wa 3 mpaka wa 5. Tunatarajia kupata matatizo. Wakati huo pia nchi inapitia matatizo.
unaweza kukuta matetemeko, unaweza kukuta upepo, unaweza kukuta mvua kubwa, unaweza kukuta yani majanga ambayo. Sasa ni kwenye nchi ambazo zigawanyiki. Kwa hata nchi yetu sisi unaweza kufikia changamoto hizo, lakini sasa kuna ile ukubwa wa tatizo. Ambao ukubwa wa tatizo ndio nchi ambazo hazifanyaje? Hazigawanyiki. Sisi tuna sehemu tunaweza kupata changamoto kama kipande cha nchi, lakini sio kwa ujumla. Katika mazingira. Lakini najua kwa mapenzi hapo ndio mnapataga kweli. Sawa. Na ndoa nyingi zinagairishwa. Ndoa nyingi zinagairishwa. Ndio mwaka. Asili ya mwaka. Mtu mmoja mmoja. Katika mazingira. Kwa mtu mmoja mmoja. Tumemaliza nadhani hapo. Narudi baadaye. Kwa nini watakuwa na nguvu wanawake? Waganga wanawake watakuwa na nguvu sana mwaka huu. Waganga wanawake watakuwa na nguvu sana. Kwa watu wachawi wana ambao wanafanya mambo uchawi. Wanawake watakuwa na nguvu sana. Siri nyingi zitavuja na watu wengi wataumia kwa mambo ya kijinga kwa sababu ya ushirikina. Watu wengi wataumia. Siri nyingi zitatoka na kichawi mwaka huu. Kama mtu anapenda mambo uchawi, watu wengi watatoa siri sana. Siri nyingi zitafunguka. Unaelewa? Na ushirikina, na watu wengi wataingia kwenye ushirikina kwa sababu watakuwa wanatamani maisha kwa asilimia kubwa sana kuyapata. Unaelewa? Na ila ni mwaka una udanganyifu sana. Chochote tunachokiona ni cha uongo. Mpaka mwaka wenyewe pia. Mchana. Unakuwa ni yaani unaweza kuona leo mvua imekuwa kisha ukajua kuna mvua imekata. Unaelewa? Yale masika tulikuwa tunazoea si muda gani yanakatika. Yaani hayaji. Yaani yale majira ambayo tulikuwa tumeyazoea sisi yanakuwa yanaenda tofauti. Unaelewa? Na watu wanakuwa waongo sana na kugundulika mapema. Yaani unakuwa wewe mwenyewe unakuwa muongo lakini unagundulika mapema. Unaelewa? Uko hivyo. Ni mwaka wa shari, ni mwaka wa matatizo, ni mwaka wa damu. Na katika mazingira ya kichawi, kafara zinazofanya kazi kubwa sana ni kafara ya ng'ombe. Katika upande wa kafara, ukichinja ng'ombe katika mwaka huu ukaomba jambo lako, basi itakuwa vizuri. Unaelewa? Ng'ombe, nguvu na utawala hapa ni nguvu ya ng'ombe. Sawa? Katika kuchinja. Kwa wale ambao wanafanya makafara katika miaka, basi mwaka huu ukichinja ng'ombe, utaona mambo yako yanakwenda vizuri kabisa. Unaelewa? Chinjeni ng'ombe wana hela. Namba 10 ndio linatuelezea kina nani hasa watapitia changamoto katika mwaka huu. Kwa hiyo tunaona namba 10 maana yake inatuashiria viongozi, lakini viongozi wasaidizi, viongozi katika sekta yote, kinchi, kiwizara, kikazini. Yaani maadamu ukiwa kiongozi utapitia changamoto katika mwaka huu. Unaelewa? Kitaalamu unashauriwa kama unakuwa kiongozi mbele ya umma usitamke maneno ya ovyo. Unaweza kuwa umesababisha tatizo ambalo wewe mwenyewe utafanyaje kutarajia. Kwa hiyo kitaalamu haswa ni mwaka ambao unaashiria viongozi katika ulimwengu fulani. Na ni mwaka wa hatari kwa wale watu ambao wamezaliwa mwaka 1999. Mwaka wao wa hatari. Unaashiria kifo, unaashiria matatizo, unaashiria kupinduliwa, unaashiria hata kama kiongozi ameingia katika mamlaka hayo 1999. Hiyo kwa kuzaliwa au kwa kuingia katika mamlaka pia ni mwaka wa matatizo kwake. Unaelewa? Ni mwaka ambao unaashiria matatizo katika ulimwengu. Sawa? Katika mambo kama haya. Sasa ikiwa inatokea namba ambayo ni ya mwisho ambayo ni 10, hapa inatuelezea kwamba tuko katika giza. Yaani mambo yote tunayoyaona hayapo kama yalivyo. Unaelewa? Kuna nyakati unaweza kuona unapata pesa, alafu ile pesa inakuwa ni matatizo. Unaelewa? Yaani huu mwaka haupo katika nuru, upo gizani. Kwa hata pesa yake nyingi inapatikana gizani. Unanielewa? Hata pesa yake inapatikana wapi? Gizani. Kwa hiyo katika utafutaji wetu au katika kutafuta tujiongeze masaa ya kutafuta wakati wa usiku. Unanielewa? Ndio nguvu ya ulimwengu ilipo katika tafsiri. Kwa hiyo kwenda kutafuta, wakati unaenda kutafuta mambo yako ya riziki, basi kama ulikuwa unafunga saa 12, jipe muda mpaka saa 4. Wewe sema rusha mahusiano. Tunasema kuvuka mwaka kwa sababu ya 26. Je, tukitokea umevuka naye 26. Baba. Huyo mke. Na je, kwa nini hatuwezi kuvuka nao? Sawa.
tumesema mwaka, ndio nisikiza makini. Mwaka huu una vipengele tofauti tofauti na watu kubadilika kama unavyoona mwaka wenyewe unavyobadilika. Yule anayekwambia nakupenda mwaka huu anaweza kukwambia akupendi. Ambaye alikuwa akupendi, na yule ambaye alikuwa akupenda anaweza kukwambia nakupenda. Ndio. Tumeelewa? Na hata wakati mtu alikuwa anakupenda sana, mwaka unakavyoingia ule mtu upendo unabadilika. Yaani huu mwaka unaenda hivi, unaenda mwaka kisengele nyuma. Haueleweki. Lakini haimaanishi kwamba huwezi kuvuka naye. Kuvuka naye inategemea na huka yako, lakini kwa kawaida ya akili ya mtu wa binadamu, kama umezoea kupendwa, alafu yule mtu akabadilika, akupendi tena, utaachana naye. Unanielewa? Kwa kama watu mna akili moja na mnajua hii. Kama mnaelewa sasa kwa mwaka una vurugu zake hizi na hizi na vile, unakuwa ni sahihi. Umeelewa ni mwaka ambao watu, lakini kwa wanawake ni mwaka ambao wanakuwa na hisia nao sana. Ni watu watapitia depression wanawake. Umeelewa? Mahusiano watapitia depression, alafu depression ambao wanaimudu. Kuna depression ambayo hawaimudu, alafu kuna depression ambayo hii wanaimudu. Umeelewa? Watapitia kitu kigumu, lakini kitu ambacho wanakimudu. Na wababa watateseka mwaka huu. Wababa na mishangazi. Mishangazi itateseka, mishangazi, masponsor pia. Ni kigumu pia, watapitia maumivu makali, mateso, pia na kuumiza. Mishangazi itapitia kitu kigumu kidogo. Umeelewa? Sawa. Niko hivyo. Lakini vitu vyote ambavyo vya asili vitakuwa wazi. Mambo yote, hata mambo ya kale mapono yataongezeka, itakuwa wazi sana. Yaani vitu vya ajabu vitu vilikuwa vinafanyika asilini, vitakuwa wazi. Vinafunulika. Sio hizo. Kila kitu kitakuwa wazi sana. Lakini mwaka huu unachanganya sana kufika mwezi wa 5. Hapa mwezi wa 5 ganzo tutanganikiwa. Kwa namna yake. Ni mwaka ambao mwezi wa 5 kila mmoja atachanganyikiwa. Kila mmoja atachanganyikiwa kwa nafasi yake. Sasa hivi mimi kidogo ila mwezi wa 5 kila mmoja atachanganyikiwa, iwe kinchi, iwe kiraisi, iwe kwenye nafasi ya uwaziri, iwe mtu mmoja mtu na familia yake, lakini mwezi wa 5 ni mwaka wa kuchanganyikiwa, ni mwezi wa kuchanganyikiwa kwa kila mmoja. Na lazima. Hata wewe. Yaani hata wewe ndani atachanganyikiwa. Inaepukika kwa njia zake. Kama njia ya kwanza kujipanga katika nafasi fulani, kwa sababu kipindi hiko ndio nchi inaweza kupitia kwenye msuko wa kiuchumi, sababu duniani kiujumla mwaka huu dola itapanda alafu itashuka. Unaelewa? Yaani kutakuwa kuna mfumuko wa bei duniani. Sio, unanielewa? Yaani kila kitu kitakuwa vurugu. Kwa kila mtu atajibana ndani mwake. Ni mwaka wa starehe sana katika ulimwengu. Ni mwaka wa pamoja na matatizo tunayopitia na nini, lakini ni mwaka wa bata sana. Yaani ni mwaka ambao watu una feel kula bata. Yaani hata kama ulikuwa upendi kula bata utajisikia kuna hamu ya kutoka na nini. Ni mwaka wa starehe sana. Ulimwengu ndio kuna mambo ya na shari ndio zilipo. Katika mazingira hayo ni mwaka wa bata. Katika mazingira hayo na vitu haramu ndio mwaka wake. Vitu haramu vingi vitaongezeka katika mazingira hayo ya mwaka. Umeelewa bwana? Kwetu huku tutarajie mafuriko yatakumbwa. Ukitazama labda mfano ukitazama Tanzania, utaona labda Morogoro utakuwa na matatizo. Ukija ukiangalia Tanga utakuwa na matatizo. Pwani utakuwa na matatizo. Zile sehemu ambazo zinakaribiana na bahari kidogo utakuwa na matatizo ya upepo mkali au nini, mafuriko. Unaelewa? Mafuriko. Katika matatizo ya nchi ambazo herufi zake hazifanyaje? Hazigawanyiki, ndio zinatokea matatizo ya matetemeko. Matetemeko na mabalaa makubwa yanaweza kutokea. Kwa hiyo nchi ambazo maarufu ndio kwa tunaweza kuona China inaweza kutokea bara lolote. Umeona katika mazingira hayo. Kwa hiyo nchi ambazo zile kwetu Tanzania hata Uganda kwetu Afrika, nchi ambayo ndio haigawanyiki herufi zake. Kenya pia iko katika matatizo, lakini Tanzania tuko inagawanyika. Kwa hiyo sisi tutakuwa tu mambo ya ubichani,
vurugu na starehe Tanzania itaongezeka. Unaelewa eh? Vurugu ni maneno. Kutakuwa na vurugu ile ya kupigana, lakini maneno, fitna hapa na pale na ajali za kutisha. Sisi kwa tutakuwa na ajali za kutisha. Unaelewa eh? Katika mwaka huu wa mwaka 2000. Pia ni mwaka ambao unaashiria njaa.